Na nataka nianzie pale rafiki yangu Profesa Anyang Nyong amewachia. Profesa Anyang Nyong amesema kwamba ame struggle kujenga chama. Na saa hii anapeana fimbo kwa wengine, sivyo? Na mmesikia hapa pale Alado vile amesema kwamba heshima kwa chama ni muhimu. Sasa mimi nataka kutoa onyo. Nataka nitoe onyo kwa wale wote ambao wamepewa ofisi juzi Jumamosi pale Naivasha. Mimi ni ODM na ODM ni mimi. Na ukiteteleka, ukicheza, ukibabaika, ukionekana hueleweki, Hassan Joho, Deputy Party Leader, atakuwa wa kwanza kufukuza wewe katika chama cha ODM. Nataka niseme, hii chama tumeijenga na jasho mingi sana. Na sisi hatuko kwa siasa kukaa kwa opposition. Tunataka tuone Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndani ya State House. Na mimi ninashukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kukaa imara na party leader wetu. Tunamwambia macho yetu ni nyinyi wawili pamoja na Moses Wetangula. Shida ambaye zimetupata ni nyingi. Mheshimiwa marehemu angekuwa hapa angesema Mombasa ni bom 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 bom, kila siku ni bom. Leo tunataka tuone suluhisho la kudumu la kupigana na umaskini, kuleta usalama ili wa Kenya waweze kuboresha maisha yao. Sasa mimi nataka niseme watu wa Mombasa, watu wa Kilifi, watu wa Kwale, watu wa Taita Taveta, watu wa Lamu, watu wa Tana River, wao wamesema ni ODM. Watu wa Homa Bay wanasema namna gani? ODM. Watu wa Homa Bay wanasema namna gani? ODM. Msikubali kugawanywa, tutakaa pamoja, tutatembea pamoja. Like you have said, this party is reloaded, rebranded, reenergized. Hakuna namna, 2017 serikali ni ya code. Serikali ni ya code. Serikali ni ya Mungu awabariki, asanteni sana.